Shule upili ya wavulana ya Kaumoni katika kaunti ya Makueni imefungwa kwa muda usiojulikana kufuatia vurugu ya wanafunzi usiku wa kuamkia leo. Inadaiwa kwamba wanafunzi hao walikuwa wakilalamikia ukosefu wa chakula, wakisema wamekuwa wakilala njaa, adhabu kali kutoka kwa walimu, kunyimwa muda wa burudani na michezo, pamoja na kuhangaishwa na kunguni. Kevin Silo anaarifu. Kilichoanza kama manunguniko ya wanafunzi siku ya Jumamosi usiku baada ya baadhi ya wanafunzi shuleni Kaumoni kukosa chakula kilipelekea ghasia zilizosababisha uharibifu mkubwa. Shida binayo ni hizo facilities za shule kama maji, chakula, ndio kuna unapata sometimes maji inapotea. Unabaki hivyo saa unaweza kukosa kuoga. Kama sometimes chakula inakaa kidogo, wengine mnapata nusu. Wanafunzi hao wakifunja vioo vya madarasa yote hadi afisi ya usimamizi wa shule hiyo, pamoja na kudaiwa kutekeleza wizi wa pesa. Nalala ni asubuhi na jioni ndio watu unapata chakula ni kidogo. Hapo unapata mchana unapata chakula hiyo, lakini sasa upati ile mingi kama ile mtu mwingine anapata. Ikikaribia kucha kama unapata wengine wanagawa kidogo kidogo. Kama wengine sometimes wanaambiwa imeisha, wanarudi kilasi. Wanafunzi hao wakiibua madai ya kukosa maji shuleni ya kunywa na kuoga, pamoja na kunguni ambao walikuwa wamewasumbua kwa muda. Licha ya kituo cha polisi cha Kaumoni kuwa karibu na shule hiyo, maafisa wa polisi walifika kuchelewa, huku shule hiyo ikikadiria hasara kubwa. Wanafunzi tuko wapi kama wanafunzi? Principal anatukazia maisha sana, hadi deputy mwenyewe anakuwa mkali. But sasa kuna mali analanga vijana. Kuna ile sekta yenye akiona mnapenda hivi anawafanyanga vile anataka. Lazima tushide na kuanga principal. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Bwana William Mutua alidinda kuzungumza na wanahabari. Nikiripotia NTV kutoka kaunti ya Makueni, jina langu ni Kelvin